Good evening and praise the name of Jesus. I want to thank God because of giving us another opportunity to be here together with you in the show called Christian Women in Business. Thank you so much for choosing Heavenbound TV. In this show, we showcase businesses owned by Christian women and we make it known to you that it is very much possible to be the woman spoken of in Proverbs 31. So tonight in studio, I'm privileged to have the very beautiful, talented, very charming business lady with us. She's the one bracing our show. So stay tuned. I know you like the show. I'm your host, Millie Okello. Welcome. Hi, Rose. Hi. Karibu sana katika show yetu ya leo. Asante sana. So maybe to start us off, you can introduce yourself and tell us a little bit of what you do. Kwa majina naitwa Roslyn Owino. Mm-hmm. Mama Justin ama Mama Nadia. Okay. Nimeoleka na mume mmoja. Mm-hmm. John Okongo Walala. Mm-hmm. Nafanya biashara ya peanut butter. Okay. Yeah. Asante sana. Na ukisema unafanya biashara ya peanut butter. Mm. Wacha tuanzie hapo mwanzo. Ile kuaje tu ukafikiria kuhusu hii biashara ya peanut butter lakini sio biashara nyingine ile? Hii biashara ya peanut actually si kuanza na peanut mwanzo. Mm-hmm. Nilianza na njugu. Okay. Njugu azinu na njugu karanga. Okay. Nilianza njugu karanga 2016. Mm-hmm. Wakati Mungu alitubariki na msichana anaitwa Nadia. Mm-hmm. Ikawa sasa mapato ni kidogo. Mm-hmm. Nategemea mkono moja. Okay. Ya mzee. Okay. So nikakaa after 3 months. Mm-hmm. Nikamuuliza siku moja. Mm-hmm. Unaweza uza njugu? Mm-hmm. And as usual, pride yake aliniuliza nitakaje nikiuza njugu. Mm-hmm. Wanaume kama kawaida. Kama mm-hmm. kawaida. Mm-hmm. Nikamwambia sazenye unaenda hiyo kazi. Mm-hmm. Umetumwa, una deliver kazi ya muindi. Mm-hmm. On that delivery, mm-hmm. beba njugu yako kwa baasha. Okay. Ukifika unapeana kazi ya muindi, introduce njugu yako hapa kando. Mm-hmm. Alienda akafikiria, mm-hmm. after 2-3 days akarudi akaniambia, hiyo mm-hmm. idea inaweza. Mm-hmm. Hatukuwa na pesa. Mm-hmm. Tukarudi to drawing board. Mm-hmm. Kaniambia tutafanya aje. Mm-hmm. Nikaita jirani yangu anaitwa Mama Faith. Mhm. Nilipomuelezea akaniambia haina shida. Mhm. Akanikopa pesa. Akakukopesha sasa. Yeah. Okay. Mama Faith alinikopesha 1000. Mhm. And deep down in my heart, hii 1000 haikuwa inatosha. Mm-hmm. Na akaniuliza Mama mm-hmm. Justin, hii pesa itatosha? Mhm. Juu siku anajua nitailipa aje. Mhm. Nikamwambia wacha nichukue hii kwa sasa. Mhm. Tukachukua 1000, mzee akangangana na hii pesa akaenda Bama. Okay. Akanunua njugu Bama. Tulianza mm-hmm. na kilo 3. Okay. By then njugu ilikuwa 120 shillings per kilo. Mm-hmm. Akakuja na njugu, akanunua makaa, karatasi. Mm-hmm. Hii pesa ndio bado tulikuwa tunaweka ingine tutumie sapa, mm-hmm. ingine kesho ya breakfast. Mm-hmm. Na ndio tena atoe transport yake hapo ndani. Mm-hmm. Akakuja na njugu hiyo siku jioni. Mm-hmm. Tukakaranga njugu. Mm-hmm. Tukaanza packaging. Mm-hmm. Mulipack kwa hii nylon muna seal? Yeah. Okay. By then tulikuwa tunapack kwa nylon. Mm-hmm. Then tunaseal hapo kwa jiko. Okay. Yeah. Mm-hmm. Akabeba njugu akaenda nazo industrial area. Mm-hmm. Alipoenda siku ya kwanza njugu ziliisha. Mm-hmm. Akamaliza kazi ya muindi. Akaingia Bama. Mm-hmm. Tena akanunua njugu. Mm-hmm. Akakuja. Mm-hmm. Sasa ikawa nakuja na njugu jioni. Mm-hmm. Tunakaranga usiku, tunatoa ngozi. Mm-hmm. Tunafanya packing. Mm-hmm. Asubuhi anaenda nayo. Mm-hmm. Hivyo ndio tulianza biashara. Okay. Hiyo siku ya kwanza nikikukat short. Alienda akauza njugu zote kule, akanunua ingine Bama na akarudi nyumbani. Aliporudi alikuwa na profit nzuri ama ilikuwa ya kuvunja moyo? Ilikuwa ya kuvunja moyo. Mm-hmm. Juu wengine wamechukua deni. Okay. Na since ni kazi ameanza, mm-hmm. mtu anakuambia wacha nikule kwanza nisikie.
mm-hmm. venye iko. Mm-hmm. Mwingine anakuambia nitakulipa kesho. Mm-hmm. So ile kidogo alipata ndio mm-hmm. alirudi nayo Bama. Mm-hmm. Akabeba hiyo njugu kidogo mm-hmm. akakuja. Mm-hmm. Hatukukufa moyo. Mm-hmm. Tukaendelea. Okay. Mm. Ah, hiyo ilikuwa mwanzo mzuri kabisa. Alafu sasa ikachukua muliendelea hivyo kwa muda mgani ndio mkakuja sasa kuingia katika kutengeneza peanut butter? Tulienda hiyo 2016, mm-hmm. 2017. Mm-hmm. Hiyo mwaka yote bado tunauza tu njugu. Hiyo mm-hmm. harakati akienda industrial area. Mm-hmm. Kuna mama alikuwa anauza peanut butter tu hapo. Mm-hmm. Alikuwa hata namtuma saa nyingine ananiletea. Mm-hmm. So tukawa na ile idea na sisi pia si tunaweza anza peanut butter. Okay. But tulikuwa na ile uoga ya kumapproach huyo mama. Yeah. Mm-hmm. Alafu pia mm-hmm. najua kukaranga njugu hii ya kukula. Mm-hmm. Hii ya peanut butter sikuwa najua kukaranga. Mm-hmm. So tukaenda 2017, come 2018 tukajipea hiyo moral sasa mm-hmm. tuanze peanut butter. Mm-hmm. Nikatoka moja moja hadi kwa huu mama. Akanifundisha kukaranga njugu ya peanut. Okay. Yeye ndiye alinifundisha. Mm-hmm. Na wakati huo ni yeye tu alikuwa na machine mm-hmm. ya kusiaga njugu. Mm-hmm. Wakati huo alikuwa anaishi Kayole. Mm-hmm. So nilikuwa natoka all the way from Githurai mm-hmm. naenda na ni kusiaga njugu Kayole mm-hmm. narudi na njugu yangu. Mm-hmm. Okay. Mm. Na wakati ambapo ulikuwa unatoka tuseme unaenda kwake kufunzwa katika nyumba yake kutengeneza hii peanut butter, alikuwa anakulipisha kitu ama alikuwa amejitolea tu kama rafiki? Mara ya kwanza alinifundisha kukaranga njugu ilikuwa free. Okay. But wakati nilienda kusiaga njugu hiyo mm-hmm. nililipishwa. Yeye alinifundisha kukaranga mm-hmm. kutoa ngozi mm-hmm. na kupepeta. Mm-hmm. Nikapepeta njugu mm-hmm. nikabebana na njugu nikaenda Kayole hiyo mm-hmm. siku nilikaranga kilo 20 mm-hmm. tukaenda akanilipisha alinilipisha grinding mm-hmm. and containers. Okay. Yeah, na kutoa zile zenye sikuwa nimetoa zile mauchafu. Okay, okay, okay. Yeah. Okay, sasa hizo uchafu zinatolewa after umekaranga ama before zikarangwe? Kuna ile, since tulikuwa tunakaranga manually, mm-hmm. kuna zingine utapata imeungua. Okay, ile ya black. Yeah, yeah. Iyo mm-hmm. definitely itaribu color ya peanut. Mm-hmm. So tulitoa iyo. Mm-hmm. So per kilo, walikuwa wana kucharge per kilo. Kuisort. Mm-hmm. Per kilo walikuwa wana kucharge 5 shillings. Kusotia uchafu. Yeah. So akona watu wa mkono malipale wana kusaidia. Mm. Alafu unalipa watu. Yeah. Okay. Ah, that's good. Yeah. Alafu sasa tuseme ukitoka na huko mm. ama ulikuwa unauzia kule hizo njugu zako ama ulikuwa unabeba afta kusiaga unakuja nazo pande hii? Nilikuwa nabeba njugu yangu all the way from Kayole mm-hmm. narudi nayo hapa Githurai mm-hmm. ndio kesho natoka nayo nikienda industrial area. Okay. Kuuza. Okay. Kabla tujaenda sana ningependa kukuuliza, as you were growing up, uliwahi tamani ya kwamba siku moja I want to be a business lady? Yeah. Mm-hmm. Tangu utotoni mm-hmm. hadi nikafika penye nimefika, mama yangu alikuwa mtu wa biashara mm-hmm. na mara nyingi nilikuwa namfuata akienda kazi mm-hmm. tumelelewa na biashara mm-hmm. so hata wakati nilioleka nikaingia kwa nyumba mm-hmm. mimi niliingia kwa biashara mm-hmm. na biashara yangu ya kwanza ilikuwa ya ndizi mm-hmm. nimeuza ndizi Mudhurwa mm-hmm. na ndizi yangu nilianza na ndizi ya shilingi 200 mm-hmm. na siku ya kwanza mimi kuuza ndizi nilikula faida yote. Ukakula kabisa, we eat to finish. Ni ile ulikuwa unaona customer jakuja mm-hmm. unakula mm-hmm. so siku ya kwanza nikakula faida yote mm-hmm. na siku kufa moyo mm-hmm. tena siku ya pili tukatoka mimi nikaenda zangu Mudhurwa mm-hmm. nikachukua ndizi Kikomba mm-hmm. nikakuja nao Mudhurwa mm-hmm. na hivyo ndio niligrow kibiashara. Okay. Mm. At least huku kula capital. Ah, sikukula capital. Okay. Sasa turudi kwa story ya peanut. Mm. Umesha pata kutoka katika hii hali ya kuuza hii njugu ya kukula. Mm. Umerudishia mama Fei thao yake ile alikukopesha, si ndio? Yeah. Sasa umeanza sasa kuuza peanut butter. Kulikuaje katika
kuachana na hii biashara ya kuuza njugu ya kukula na kukuja kwa peanut butter ama uliendelea bado kuuza hii ya kukula bado? Njugu ya kukula mpaka wa leo bado nauza. Okay, bado unauza. E. Kwa hivyo sio peanut butter peke yake, hata njugu bado unauza. Hata njugu karanga bado nauza. Okay. Na peanut butter pia iko. Okay. Yeah. Unaweza kutupeleka tu just briefly katika hii process ya kutengeneza peanut butter? Najua lazima kuwe na njugu kwanza. So kutoka kwa njugu hadi ifike peanut butter kunaenda aje? Njugu tunapotoka na njugu pale Bama. One advantage ya Bama, njugu ya Bama inakuanga sorted out. Okay. Ishachaguliwa. Ile iko ready, unakuja tu kupika. Okay. Yeah, so njugu ya Bama tukishaichukua Bama, tunakuja tunaipika. Ile tu sasa ya kuuza ni kupika ama kukaanga? Tunakaranga. Oh, okay. Sorry. Kukaranga. Njugu karanga. So njugu karanga tunaikaranga, then tunachagua zile zimepasuka. Tunatoa kando then tunapack. Hiyo ikiwa whole. Then ya peanut. Peanut pia tunaikaanga mpaka ikue golden brown. Okay. Yeah, ikisha kuwa golden brown, tunaitoa, tunaiweka kando. Tukishaiweka kando inapoa. Ikishapoa ndio sasa tunaileta kwa mashine nyingine inajiita husker. Husker. Yeah. Okay. Husker ni mashine ya kutoa ngozi. Tunaitoa ngozi ndio tuipeleke sasa kwa grinder. Okay. Yeah. Okay. So ukishafika kwa grinder umesha grind from there immediately mnaanza ku package. Tunai grind. Na tuwezi grind tu mara moja, tunaanza packaging. Juu tuki grind mara ya kwanza itatoka ile peanut thick. So tunairudisha tena kwa machine hii ya grinder. Ndio itoke ile smooth. Yeah. After hiyo smooth ndio sasa tunaeka chumvi, salt to taste. Ndio sasa tunaiweka kwa containers. Okay. Hamtumi any preservatives? The only preservative natumia ni salt. Salt peke yake. Yeah. Okay. Na before ukarange kuna kuosha? Njugu ya peanut hatuoshi. Hamuoshi? Yeah. Na in case tuseme umenunua njugu, tuseme ilikuwa na dust kidogo. Yeah, hizo dust tutatoa. Zile maybe mawe tutatoa. Saa zingine unapata ta, by mistake utapata maragwe ndani ya njugu. Utapata ta mahindi ndani ya njugu. Lazima pia hizo utoe. Ndio sasa uikaange. Okay. Na kuna aina ngapi ya peanut butter ile ambayo mumesiaga? Huwa mnasiaga tuseme grade 1, grade 2 ama ile smooth kabisa, ile smooth kidogo? Mi yangu nasiaga ile smooth kabisa. Kabisa, so wewe una deal na moja, hiyo smooth ya, kabisa. Ya, na deal tu na hiyo moja, hiyo ya smooth kabisa. But apart from hiyo na deal na hiyo, kuna zingine tofauti umesikia hata katika market? Okay, nimesikia hii crunchy, but mimi mwenyewe sijaijaribu. Clients wangu wajai niitisha hiyo crunchy. Wenye wananiitisha tu hii smooth. Okay. Okay. Na ili kuchukua muda gani biashara yako kustabilize sasa? Uone ya kwamba sasa biashara imeshika, uko na wateja na kitu kama hiyo. Ili nichukua muda ndio biashara isimame. Kwa sababu one, ndio biashara isimame ili nichukua muda. Juu kwanza nilikuwa na ile njugu karanga. Hiyo njugu karanga bado inaendelea. Na niko na peanut. So na deal na hizi mbili. But inafikanga point unapata moja inakunywa nyingine. Yeah. Like peanut inakuboost. Sa zingine unaenda peanut imekulwa sana kuliko njugu karanga. So ndio upate umesimama sasa. Inakuanga ngumu sana. Okay. Na tuseme kuna wakati tuseme umeenda katika soko mahali ambapo unapata raw groundnuts sasa ya kuja kufanyia hii kazi na ukakosa kwenda kwa soko? Normally tunanunua Bama.
Haujaikosa. Tujawaikosa njugu. Inakuanga in and out of season unapatanga ziko. Njugu ziko. Na bei kuongezeka. Sasa hiyo ndio hapo ndio sasa kuna shida. Mm-hmm. Njugu one hatujai kuwa na bei moja ya njugu. Mm-hmm. Kuna wakati njugu ina shoot, mm-hmm. kuna wakati njugu inashuka. Mm-hmm. Yeah, like saizi from last year, mm-hmm. njugu ili shoot. Mm-hmm. Last year June, mm-hmm. njugu ili shoot. Mm-hmm. Tumeenda hivyo mm-hmm. mpaka vizia mm-hmm. kitu March, mm-hmm. ndio njugu imeteremka chini kidogo. Mm-hmm. Kidogo tu mm-hmm. tena ikapanda. Mm-hmm. So imepanda sasa sahi imepanda due to COVID. Mm-hmm. Hii pandemic tuko nayo imefanya ipande. Mm-hmm. But hatujakufa moyo. Okay. Mm. Na sasa zile imepanda wewe pia unapandisha bei zako, ikishuka unateremusha ama bei tu ni hiyo hiyo normal? Wakati njugu ilipanda mm-hmm. ndo nilipandisha peanut yangu. Mm-hmm. Ilikuanga at 300 shillings mm-hmm. hii ya 800 grams. Mm-hmm. Ya 400 grams mm-hmm. ilikuwa at 200 shillings. Mm-hmm. Ilikuwa at 150 shillings. Mm-hmm. So wakati njugu ilipanda, ndo nilipandisha bei ya tamimi. Mm-hmm. Ia 800 grams saizi nauza at 350 shillings. And ia 400 grams mm-hmm. saizi nauza at 200 shillings. Mm-hmm. So tunasema by the time njugu inashuka, mm-hmm. autashusha. Mm-hmm. Ukishusha. Hata ikishuka kabisa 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 autashukisha. Eh? So hapo ikishuka tu kabisa kabisa mm-hmm. tutarudi kwa drawing board tena. Okay. Yeah. Haujai fikiria tuseme kupanda njugu zako wewe mwenyewe? Tuseme huko mashambani ulime tu shamba yako ya njugu instead ya kuwa unanunua kule Bama. Okay. Mhm. Tukwetu mhm. njugu hai perform vizuri. Okay. Yeah. Okay. In Lowland, okay. Tunasema tu in Lowland njugu hai perform vizuri. Mm-hmm. Nimejaribu hata mm-hmm. kuna time nilikuwa nataka njugu tupiwa mm-hmm. hii imetoka kwa shamba mm-hmm. nilitaka kama 50 kgs mm-hmm. but sikupata. Ukupata. Yenye nilipata nililetewa kama 20 kgs. Okay. Yeah, kwa hivyo kwetu njugu hai perform vizuri. Okay. Mm. Na lakini ukiweza kupata katika sehemu zingine, nasikia nowadays kuna vile unaweza komboa shamba mahali nikipata ulimiwe mm. na wende upande njugu zako, wende uvune 100 kgs zako ulete kwa nyumba. So unaona hii itakuwa ime at least imesaidia katika wewe kupata hizo raw resources. Yeah, nikipata mm-hmm. ninaweza. Okay. Yeah. Asante. Now viewers, I've been talking to Rose Owino, a peanut butter dealer, and I hope you are enjoying the show. We are taking a very short break. We'll be right back. Stay tuned. Welcome back, and thank you so much for staying tuned. For those who are joining us, with me in studio is Madam Rose Owino, a peanut butter seller by the peanut butter going by the name Wilson Nuts. So join us, and I know we shall be blessed together. Karibu sana tena, Madam Rose. Asante sana. Nikuulize, kuna mahala ambapo ulikuwa umesema ulikuwa unaenda katika pale Kayole kwa yule mama rafiki yako anakusaidia ku grind hizo peanut butter, alafu unabeba unakuja. Bado unaenda huko hadi sasa ama uli manage ku get your own machines? Niliacha kuenda Kayole. Mhm. Nikarudi tena nikapata mama mwingine Kariobangi. Okay. Nikasiaga Kariobangi. Mhm. Hapo ndio sasa nilipata hii morali ya kununua mashini yangu. Okay, Kayole yeah. Na Kariobangi. Tuseme ni nini haswa ilikufanya utoke Kayole ukaanza kuenda Kariobangi? Kayole ule mama alikuwa na clients wengi. Okay. By the time nilikuwa na karanga njugu yangu natoka nayo hapa di Kayole, mm-hmm. nilikuwa nakuta kuna line. Mm-hmm. So nakuta saa zingine namaliziwa kama saa mbili na nusu ama hata saa tatu. Mm-hmm. So na imagine kutoka na njugu all the way from Kayole. Mm-hmm. Na
venye tunajua tu Kayole na, na mambo na uwizi nini. Yeah, so hiyo yeah. uoga ilikuwa inaniingia. Mm-hmm. Jo tunakuja na hiyo njia ya bypass, mm-hmm. tunakuja tunatokea hapa kwa reli, hiyo mm-hmm. bridge. Mm-hmm. Saizo hakuna hata watu, natembea peke yako na Peanut, na ni mzito, mm-hmm. na ni moto. Mm-hmm. So hiyo ikanipea wasiwasi. Wasi. Mm-hmm. So nikaanza kutembea, mm-hmm. nikitafuta machine. Mm-hmm. Siku moja tunatembea na mzee wangu sasa, mm-hmm. Mr. Walala, mm-hmm. apo Kayole, mm-hmm. apo Kariobangi, iyo duka inajiita Moharata ya machines. Mm-hmm. Tukua tunatafuta hii grinding machine, mm-hmm. na tukupata. Mm-hmm. So tulipovuka barabara the other side, mm-hmm. ndio akaona machine ya kukaranga njugu, mm-hmm. akaniita kuja, mm-hmm. tuangalie. Tulipoingia hapo ndani, mm-hmm. tukakuta huyu mama kuna roasting machine, mm-hmm. na grinding machine. Mm-hmm. Tukamuuliza, tuka inquire, mm-hmm. ana roast aje, mm-hmm. na ana grind aje. Okay. So akatuambia grinding analipisha 30 shillings per kilo, mm-hmm. and roasting pia alikuwa anaitisha 30 shillings per kilo. Okay. So nikamwambia mimi najua kukaranga, kuroast, mm-hmm. njugu, mm-hmm. so nitaleta tu yangu nifanyiwe grinding since kwa na machine. Okay. Yeah. Kwa hivyo ngoja nikuulize kidogo, mm. alipoona hiyo machine alikuwa ameadvertise kama mtu anaweza kukusaidia kugrind ama ni machine yote alikuwa anauza? Yeye alikuwa pale kazi. Okay. Hapo ilikuwa ni pale nyumba yake ya kazi. Mm-hmm. Alikuwa ameweka kazi yake hapo. Mm-hmm. But still anaweza kukufanyia at a price. Yeah. Okay. So mkaenda mkaangalia akakubali kufanya, mkahama Kayole mkakuja mkaanza kufanyia hapo. Yeah, tukahama Kayole, tukakuja, mm-hmm. sasa Kariobangi. Tulikuwa tunaona Kariobangi, mm-hmm. ni one way. Okay. Kuliko Kayole tulikuwa tunapanda magari kama mbili tatu. Mm-hmm. So hii tulikuwa tunapanda gari moja. Mm-hmm. Ya pili uko Kariobangi unasiagiwa tena unarudi. Okay. Mm. Alafu sasa ikachukua muda gani katika hii safari yako kutoka mahali huko hadi Kariobangi? Sasa wakati nilikuwa nampelekea njugu anisiagie, mm-hmm. saa zingine biashara unaelewa, kuna siku uko na pesa, kuna siku hauna. Mm-hmm. So saa zingine nilikuwa nakosa hiyo pesa, niko na njugu nimeshafanya kila kitu, mm-hmm. sina pesa ya ku grind. Mm-hmm. So nampigia namwambia mam, mm-hmm. natumana njugu, mm-hmm. unigrindie, mm-hmm. kesho nipeleke, nina clients wanaitisha njugu. Mm-hmm. Nikishapeleka, mm-hmm. na kutumia. Mm-hmm. At first alikubali. Mm-hmm. Ikawa tunaenda hivyo on and off. Okay. So ilifika pali niliona, mm-hmm. madharau imeingililia. Okay. Yeah. Mm-hmm. Saa zingine ungempigia, mm-hmm. anakuongelesha na attitude, mm-hmm. but siku give up. Mm-hmm. Ndio nikajiuliza, na hii machine sinaweza nunua. Mm-hmm. So hii harakati ya kugoogle, tukakutana na jama Facebook. Mm-hmm. Anatengeneza hizi machines. Okay. Mr. Walala ka inquire. Mm-hmm. So wakati Walala ali inquire, tukakuta, mm-hmm. ako hapo hapa Dandora. Mm-hmm. Ndio alikuwa, ndio ako based hapa Dandora. Mm-hmm. Wakaongea na Walala, mm-hmm. na since na kazi ya Walala, mm-hmm. mimi ndiye alinituma. Okay. Nikaenda, mm-hmm. tukaongea. Mm-hmm. Wakati akaniambia bei ya e-grinding machine, mm-hmm. alinianzia hata 100,000. Okay. Na wamama na kubagain. Ndio hiyo sasa ukafikisha 20 ama ulifikisha ngapi? Mimi nilibagain. Mhm. Nilibagain hadi nikafika 85,000. 85 yeah. Yeah. Mm-hmm. Akalia nimemfinya, but nilimwambia hapo ndio uwezo yangu itafika. Mm-hmm. So ikawa tukajipea target kila mwisho wa mwezi kuna, mm-hmm. certain amount tuna deposit. Okay. Yeah. Alikubali tunaweza mlipa pole. Okay. Tukalipa pole. Mm-hmm. Within 8 months, mm-hmm. tulikuwa tumemaliza. Okay. Tukabeba grinding machine, mm-hmm. tukakuja nayo kwa nyumba. Mm-hmm. So ikawa tunakaranga, mm-hmm. then tuna grind. Mm-hmm. Tuna karanga, tuna grind. Mm-hmm. Mm. Okay. Umetaja grinding machine. Mm. Kuna machines zingine pia zinahitajika apart from your grinding machine? Yeah. Mm-hmm. Kuna roasting machine. Mm-hmm. Na kuna ingine inajiita husker. Husker. Husker, yeah. Ndio inatoa maganda. Yeah, husker ndio ya kutoa maganda. Mm-hmm. Yeah, before to buy husker, mm-hmm. tulikuwa tunatoa maganda. Manually na mkono. Yeah, manually na mkono. Si hata kukaanga, unaweza kaanga na jiko na makaa.
nilikuwa na karanga na jiko, nikatoka kwa jiko, nikakuja kwa gas. Wakati ile maka ilikuwa imepanda, nikatoka sasa kwa maka, nikakuja kwa gas. Sasa gas ikanipeleka mpaka moto ilikuwa inanizidi sababu ya pressure. So singezana na moto sana. Tena nikarudi kwa drawing board. Ule jamaa wa Dandora anatengeneza hata roasting machine. Nikarudi kwake. Tena akanianzia tu kwa bei ya juu. Kama kawaida ukabagi. Kama kawaida. Alinianzia at 200,000. Nikamwambia pana. Sasa nimekuwa client. Nipunguzie. Kama kawaida nilibargain. Tukafika 170,000. Tena hapo tukajipea iyo moral to save. Kila mwisho wa mwezi kuna certain amount tulikuwa tunampea. Certain amount tulikuwa tunampea. Hadi tukamaliza, nikabeba roasting machine. Okay. Sasa uko na grinder, uko na roasting machine. Na niko na husker. Husker pia uko nayo. Wow. So inamaanisha ndio ufikie hicho kiwango ulikuwa umebuild clientele kubwa sana, yani uko na clients wale wanaweza kulipia hiyo. Hiyo pesa yote. Ama ilibidi umeenda tena kwa mfuko, ama ulimanejaje kupata hiyo capital? Nilirudi kwa mfuko. Okay. Ya nilirudi kwa mfuko yangu, mzee pia alirudi kwa mfuko yake. Tukaleta pamoja. Ndio tukaenda tukanunua nayo hiyo machine. Okay. Ya kidogo pia tulitoa kwa biashara ile ilikuwa inaleta, tunaweka pamoja tunapeleka pale. Okay. Kuna muda ambapo umewahi tuseme kuchukua loan ama kupata msaada mwingine wowote financial ya kuboost biashara? Loan sijachukua, but financial support kubwa yenye nimepata ni kutoka kwa mzee wangu. Wow. Yeah. Amekuwa wa baraka sana kwa sana sana. Jusa zingine unaweza toka hapa, uende uuze, njugu zote zinaezaenda deni. Deni, certain amount itaenda deni. Peanut pia unaezaenda nazo. Tuseme umebeba kama 20 to 30 pieces. Unakuta 20 pieces zimeenda deni. 10 ndio zimeenda cash. Inabidi tena turudi kwa mfuko. Saa zingine mimi sina. Mzee ndio bado atarudi kwa mfuko yake. Ananipea. Na hapo he is so supportive. Amen. May God bless him kabisa. Amen. Wanaume wengine mnasikia jinsi ambavyo mwanaume ako supposed ku support mke wake. Na kuomba iwapo kwa hapo unanitazama, tafadhali saidia mke wako, mshikilie katika aina ya biashara ambayo anafanya na ataweza kutenda mambo makubwa kwa ajili ya familia yenu. Amen. So, kando na msaada wa maybe financially, amai kukupea support ingine? Kikazi, ananipea. Okay, muna saidia na kutengeneza. Yeah, but saizi due to kazi yake, niko na hiyo kazi. Ni mimi ni ameniachia kazi sasa, kazi iko kwa mikono yangu. So nina kijana ananisaidia. Juu siwezi manage kazi peke yangu. Okay. Kuna hii ku roast, ku grind, kufanya packaging. So kijana ananisaidia maybe upande wa roasting na grinding. Ya packaging nafanya mimi mwenyewe. Okay. Yeah. So huyu kijana ni yule ambaye umeajiri ama ni relative? Ni relative. Okay. Yeah, but lazima pia umpe kitu kidogo. Jua kuna mtu utaka ku, yani si kila mtu atataka kukusaidia bure. Lazima tu hata wewe umpatie hiyo ya kumpea moral. Yeah. Okay. Na hizi peanuts wakati umepack huwa zina last for how long, ama durability yake inachukua kama muda gani? Peanuts inaweza enda for 1 year. 1 year. Without, kama haija expire. Yeah. But yangu, sina hizo preservatives zenye nimeeka apart from salt. Okay. Yeah, but inaenda for 1 year. Lakini I'm sure mtu akisha peleka hiyo ka container kwa nyumba, hata 1 week kuisha ni bahati. Especially of saizi watoto wako kwa nyumba. Saizi kila mzazi, wenye wananinunulia peanut. Hata kuna client aliniambia next time, mimi yangu fanya isikue hiyo smooth sana juu watoto wanalamba. Wangu anatoka tana pina tuko, anachota tu na kijiko akilamba. Yeah. Okay. So tuongelele changamoto, challenges ambazo umekumbana nayo katika biashara yako. Kama unaweza taja a few.
challenges ziko. Mm-hmm. One ni bei ya njugu. Mm-hmm. Wakati njugu ilipanda, mm-hmm. that's when nilipandisha hata mimi bei ya peanut. Mm-hmm. Umetoka na peanut umeenda, unaambia mtu 350. Mm-hmm. And kawaida, wamama mtu atakwambia, hey, 350, mbona hiyo mm-hmm. 50? Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. Unajaribu kumuelezea, mtu anakwambia pana. Mm-hmm. Mi niuzie tu 300. Mwingine hata atakwambia, badala ya hiyo 300 akupe 250. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. Iyo ni hii peanut ya 800 grams. Mm-hmm. Hii ingine ya 400 grams. Mtu atata kuambia tu, mm-hmm. niuzia ata 100 shillings. Mm-hmm. Now that ni 200, mtu atata kuambia niko na 100 shillings. Mm-hmm. So, lazima pia tana we ukue, usipokuwa mkali kidogo, mgumu kidogo, mm-hmm. ustand, mm-hmm. firm. Mm-hmm. Watu wanaweza overpower. Mm-hmm. Juu, mtu akisha kuambia, hey, iyo, kwanza wakati nili introduce to 350, mm-hmm. si kila mtu alikubali. Mm-hmm. Na wakuelewa ni hali. Hawakuelewa. Ya, mm-hmm. unaambia mtu ni hali, mtu anasema na ndio njugu ni nyingi, hata mm-hmm. nikitembea naona njugu ni nyingi, kwani mm-hmm. ni kwako tu imepanda. But kuna clients wengine, wanaelewa. Understanding, yeah. Yeah, hata ukimwambia ni 350, mm-hmm. wanachukua. Mm-hmm. Same na hii njugu ya kupaka. Mm-hmm. Ukipaka mtu ataiangalia na kuambia, eh, hii njugu ni 50 bob na mbona ni kidogo. Mm-hmm. Unamwambia njugu imepanda. Mm-hmm. Mtu anakuambia hata 50 bob ndio nitoe 50 bob hata mimi hii 50 bob itaniuma mm-hmm. juu umeniwekea njugu kidogo. But kuna wengine wanaelewa. Mm-hmm. Mtu anakuambia naelewa venye kuko. Mm-hmm. Iyo ndio changamoto ya kwanza niko nayo. Okay. Ya pili, mm-hmm. clients anaweza kwa kupigia simu. Mm-hmm. Rosi ni aje, mm-hmm. nataka peanut pieces kama 10. Mm-hmm. Nitengeneze, unilete. Mm-hmm. Unangangana umetengeneza hizo peanut. Mm-hmm. Ukifika umempelekea, anakwambia sina cash, mm-hmm. utangoja niuze, mm-hmm. ndio nitakutumia. Okay. Hautakata, mm-hmm. juu ni client wako. Mm-hmm. Ya tatu, mtu atakwambia, nataka peanut at a wholesale. Mm-hmm. Utaniuzia aje. Mm-hmm. Ata wholesale huwa naambia watu maybe ni kuanzie like 20 pieces kuenda juu, mm-hmm. nitakupea at 300 shillings. Mm-hmm. Ndio sasa wewe mwenyewe utajua venye utauza. Hata ukiuza at 400 kuenda juu mimi sina shida. Mm-hmm. Mtu atakwambia 10 pieces ama hata 5 pieces wezi nifanyia 300 mami. Mm-hmm. Na we mwenye ukiangalia, mm-hmm. bei ya njugu saizi, mm-hmm. njugu imehit 200 mm-hmm. shillings mm-hmm. per kilo. Mm-hmm. Niambie umeuza hivyo utapata nini? Mm-hmm. Na hiyo cost of production. Yeah. Hizo machines zinatumia stima ama? Zinatumia stima. Okay. Mm. Na sasa sa zile stima hakuna kunaenda aje? Uko na generator? Narudi kukaranga manually. Manually. Yeah. Na kugrind manually. No. Mm. So, stima ikibu. Tuseme umekaranga, halafu stima inapotea papu. Una postpone, utakaranga, utagrind kesho ama kunaenda aje? Niko na generator at the moment. Mm-hmm. Stima ikienda, mm-hmm. nitakaranga tu manually, mm-hmm. then kugrind. Nitatumia generator. Okay. Ndio ni grind nayo. Okay. Yeah. So apart from hawa watu wanakupigia simu, nitengeneze mm-hmm. kama pieces 20, mm-hmm. unilete. Clients wako wengine ni akina nani? One, nauza through Facebook. Okay. Yeah. Uko na Facebook page? Yeah. Uh-huh. Unaweza? Walson and Nuts. Mm-hmm. Iyo ni Facebook page yangu. Mm-hmm. Ukienda hapo utanipata. Okay. Tu tunauza kwa page yangu ya Facebook na jita Rose Owino. Mm-hmm. Pia ukienda utapata. Mm-hmm. Facebook page ya John Walala. Mm-hmm. Uyo ni mzee wangu. Mm-hmm. Pia anauza. Na kama kuna mtu amenitoa nje upande wa biashara kwa marketing. Mm-hmm. Inarudia kwa mzee. Tena yote anafanya through Facebook tu. Marketing. Mm-hmm. Hakuna mtu amenifanyia marketing kama Mr. Walala. Okay. And namshukuru sana. Mm-hmm. Hata sa zile nime sa zile ni sina yani hiyo moral ya kufanya kazi. Mm-hmm. Unasikia uko down kiasi? Niko down. Mm-hmm. Mr. Walala ataendelea tu kupost. Mm-hmm. Yeye ukienda kwa page yake utakuta tu amepost mm-hmm. Walson, amepost mm-hmm. Walson. Mm-hmm. So hata clients wakimpigia simu, mm-hmm. hata choka kushika. Mm-hmm. Anashika ananiambia, "Rosie, huu client yuko pale hapa pale anataka peanut." Mm-hmm. Ngangana. Mm-hmm. Kazi kwako. Mm-hmm. Yeah. Okay. Na hivyo ndio tunauza. Okay. And another thing, mm-hmm. peanut yangu inajiuza. Mm-hmm.
kuna mtu nilikipea ananiletea client mwingine ananiambia mtu ananiambia so and so alinirifa kwako na hivyo ndio ninauza okay na tuongelelee uhusiano wako na Mungu wewe kama a Christian woman uhusiano wako na Mungu kuna vile ime affect biashara yako in any way aija affect Yani inamaanisha kuna vile imekusaidia wewe katika imani kuwa wewe ni Mkristo. Imani yako imekusaidia katika kujenga biashara yako katika kumuamini Kristo. Imesaidia biashara. Imesaidia sana. Okay. Juu kama una imani hauwezi kabisa. Juu saa zingine unaweza toka. Like asubuhi tukitoka tunaenda kazi, unaomba. Juujui unaenda kuuzia nani? Tunakutana na watu different. So bila hiyo faith hauwezi enda mbele. Kabisa uwezi. Hauwezi. So ni imani na maombi. Imani na maombi. Na hiyo ndio inatusaidia. Biblia inasema ya kwamba leteni zaka na sadaka, muone kama sitawafungulia milango na madirisha ya baraka. Ili neno limetimia katika biashara yako in any way ama wewe ni wale kuna mahali ulikula profit unakula paka tithe mpaka kila kitu. Changamoto iko hapo. Juu ile siku nataka kuleta tithe. Hiyo siku ndio pesa haitoshangi ya kurudi kwa soko. Saa zingine unasema akina nisipotoa na nitarudi soko aje. So huwa tunajifinyilia. Unasema wacha tu nitoe. Na unapata sadhenye unatoa na hiyo, yani uko na imani utapata. Unatoa hiyo tithe yako unapeana pale. By the time unarudi nyumbani unapata client wako maybe alibaki na pesa yako, maybe alibeba peanut, unakutanga mtu amekutumia. Wewe pesa yako haiku inatosha kwenda soko. Umetoa hiyo tithe. Unarudi tu unapata tu. Yani Mungu ametengeneza njia. So katika ile wakati ambapo tuseme umepata nafasi ya kutoa hiyo tithe na umeitoa katika uaminifu willingly, unaona ya kwamba hiyo wakati ama huo mwezi mambo inaenda vizuri. Kama vile wengine wametestify tu hapa ya kwamba wakati hajatoa tithe ndio mikosi inakujanga ni kama imeitana yote ya wajukuu yote imekuja. Mimi kitu kama hiyo nime-experience. And nilisema hii ni kiboko ya Mungu. Juu, kuna wakati sikuwa natoa. Biashara ikarudi chini. Ikadidimia kabisa. Mr. Walala tena kaniuliza. Rozi unatoanga tithe. Ukamwambia hii mwezi si kutoa. Ukamwambia hii mwezi si kutoa. Kanambia unaona. Ndiyo funzo sasa. Ndiyo funzo. So, nimejichuna juu nimeonja hiyo kiboko. Na hiyo kiboko ni uchungu sana. Sana. Ni uchungu sana juu kila kitu inaendanga at mess. Inaingia kwa watoto. Yani kwa biashara imesimama, magonjwa ndio hizo zinaingia. But nilijifunza huwa natoa. Hata ile wakati tu kwa tunakuja kanisa, unajifinyilia tu unatoa. Amen. Asante sana. Now viewers, I'm talking to Madam Rosso, we know the owner of Walson and Nuts, dealing with peanut butter. We are going to take another short break. We'll be right back. Thank you. Welcome back to the last segment of today's show. With me in studio is Madam Ross Owino, the owner of Walson Nuts. Thank you so much for staying tuned. Let us continue. Madam Ross, ningependa kukuuliza peanuts wakati umepackage. Kuna wakati ambapo ulipackage na zikakaa sana bila kupata wateja wa kununua? Sijai experience kitu kama hiyo. Nafanyanga packaging, natoka nazo sa zenye naenda kuuza njugu yangu karanga,
nimebeba njugu yangu karanga, nimebeba peanuts zangu. Mm-hmm. So nikienda wale tu clients na uzia njugu karanga, mm-hmm, wao tu ndio unibebea, mm-hmm, peanuts. Mm-hmm. So sijai kuwa na ile ati peanuts zimekaa sana. Mm-hmm. Maybe a day or two. Okay. Yeah. So unatengeneza tu kiasi ya kutosha your clients at that particular moment? No. Mm-hmm. Uwa natengeneza like 50 to 60 pieces. Okay. Yeah. Per day? No. Mm-hmm. Iyo 50 to 60 pieces, mm-hmm, naitengenezanga on Thursday. Mm-hmm. Yeah. So that inani last from Friday na weekend. Okay. Yeah. Okay. Mpaka next week Thursday. Okay. Yeah, ndio tena natengeneza zingine. Okay. But in between pia kuna wenye unipigia simu, mm-hmm, nitengeneze njugu kiasi fulani, mm-hmm, unifanyie packaging, mm-hmm, unilete. Mm-hmm. So at that moment unatengenezea huyo particular client peke yake. Yeah. Okay. Clients wakipiga simu na watengenezea. Mm-hmm. Mm. Okay. Now how do you maintain hygiene, usafi katika hii kazi yako? Especially wakati kama huu tuko na this pandemic. Mm-hmm. Lazima one, peanuts ni kama chakula. Mm-hmm. Ni una handle food. Mm-hmm. Wakati tunaitengeneza lazima tuvae dust coats. Mm-hmm. Lazima tuvae mask. Mm-hmm. Na lazima tuvae, like mimi nifunge kitambaa juu ya nywele. Mm-hmm. Sa zenye iko kwa process. Mm-hmm. Yeah. Okay. Apart from hiyo, kuna vile unazistore mali ambapo umesha tengeneza hizo 60 pieces zako, kuna vile unazieka ama kuna mali specific ziko supposed kuwekwa kwa fridge ama ni wapi unaziweka? No. Mm-hmm. One peanut aiye kwangu kwa fridge. Mm-hmm. Niko tu unazieka tu mali cool. Mm-hmm. Ya apenya ina joto. Okay. Mm. Okay. Na I hope mali ambapo unazieka kuna watu wa kutampa nazo. Hakuna. Okay. Umeseal kabisa? Nimeziseal. Ready to distribute sasa. Mm. Okay. Katika hii biashara yako tuseme ni nani unayemtazamia as your mentor? My mentor. Mm-hmm. One, Mr. Walala is my mentor. Kuna mtu naye amewahi kukukujia personally, mm-hmm, anataka wewe uwe mentor wake. Umufunze hii kazi vile ambapo vile kunaenda na umusaidie na yeye pia kuestablish biashara kama hii yako. Yeah. Mm-hmm. Wako wengi, mm-hmm, sana. Mm-hmm. Wanakupigia simu. Mm-hmm. Sasa zenye nime post through, mm-hmm, page yangu ya Facebook, yeah, unapatanga wateja. Mm-hmm. Unapata mtu anakupigia simu niko place fulani na ningetamani kufanya hii biashara. Mm-hmm. So nampea direction, mm-hmm, namwambia kuja, mm-hmm, kuja na njugu kama unataka kufanya biashara, kuja na njugu. Mm-hmm. Nitakufundisha kukaranga njugu. Mm-hmm. Nitakufundisha kugrind, mm-hmm, na packaging. Mm-hmm. So kando na hii pia I also do grinding, mm-hmm, roasting. Unafanyia mtu? Yeah. Okay. And packaging, mm-hmm, na kupea. Mm-hmm. Unaenda unauza. Okay. Mm. Mimi ni mradi nimekuja tu na njugu zangu. Yeah, kuja na njugu yako, mm-hmm, nitakufanyia kila kitu. Okay. Atafi. Sasa mimi kama customer wako nikishasikia hivyo, nitanunua njugu zangu kilo mbili, mm, nikarange, mm, alafu nikuje kwako nikwambie ni grindie na 50 bob. Atafi. Hivyo utafanya? Na grind njugu, mm-hmm, per kilo at 30 shillings. Ndiyo hiyo sasa. Yeah. Si mimi nikikuja na njugu kilo mbili unigrindia na 60 shillings. And nitakulipisha container. Nitakuja na container yangu. Niko na container yangu. Mm-hmm. Ile nimekupea ya Walson hiyo si ushatumia iko kwa nyumba. Uh-huh. Nitakupea another container. Okay. Yeah, nitakuuzia container pia. Mm-hmm. Mm. Okay, now that we mentioned jina Walson. Mm. How did you come up with that brand name? Walson. Kwanza one, mm-hmm, Walala is my husband. Mm-hmm. And wakati tulikuwa tunatafuta hii jina ya peanut yetu. Mm-hmm. Tulijaribu Rose haiko inaingia pahali. Mm-hmm. Rose is my name. Mm-hmm. So akakuja na Walala. Mm-hmm. So tukasema Walala, badala tuieke Walala full, mm-hmm, tui cut short. Mm-hmm. So akasema iwe Walala and son. Okay. So ndio tulieka ikakuwa Walson. Okay. Yeah. Na daughter umemwacha wapi? Daughter anakuja.
Dota na mama yake anakuja. Okay, utatengeneza yeah. another brand name. Itakuja tu, itaingia tu hapo very soon. Okay. Okay, asanti sana. Na tuseme kuna mama anatutazama na angependa kuanzisha this kind of biashara. Atahitaji pesa kama ngapi? At the moment, njugu, sita wadanganya njugu imepanda. Sahi tunanunua njugu at 200 shillings per kilo. Githurai ni 180 shillings, but njugu haija chaguliwa. So that's why tuna opt Bama. Bama njugu ni 200 shillings, but iko sorted out. Hakuna yenye utakuja kutoa ukitupa. Yeah, so ukitaka kuanza, even with 1,000 shillings, unaweza anza hii biashara. Utanunua njugu yako, kuja, nitakukarangia, atafi, nitakugrindia, atafi, and roasting and packaging, atafi. Okay. Eh. Sasa akuje na hizo containers za kupackage, utatumia tu zile zako na brand name yake. Container ni yangu. Nitanunua container, ukikuja nitakuuzia container. Ukitaka kuuza na brand yangu, nitakupea. But atafi nitakuuzia, ako kastika, nitakuuzia, atafi. Wow. Yeah. Ah, hiyo ni poa sana. So tuseme kuna mama anatutazama, hana chochote cha kufanya na ako tu kwa nyumba. Nataka ushauri huyu mama. Umwambie vile anaweza jisaidia. Utaangalia ile kamera. We mama mwenzangu, mwenye umekaa kwa nyumba, unasema huna kazi, unangoja maybe kazi ya kuandikwa. Mimi nitakushauri kazi ya peanut ama njugu. Unaweza anza na njugu, kuja na njugu yako, nitakufundisha kukaanga. Ukitaka hata kufanya kazi ya peanut, nitakufundisha kukaanga, nitakufundisha hadi kufanya grinding na packaging pia nitakufanyia atafi. Na usiogope kuhawk. Juu hata mimi mwenyewe saa ile natoka na njugu yangu nikienda kuuza na bebanga peanut. Na in the process of kuuza nafanyanga hawking wakati nimeibeba. Nikienda kuuzia wa clients wangu it's like hawking. Na usiogope ati una hawk. Hata hapa Githurai nimehawkia watu wengi peanut. Na si hata hapa Githurai alone. Nimefanya hawking mpaka Donholm, Embakasi, industrial area pia. Wakati sijaenda nina mtu ananiuzia hapo. So usiogope, kuja tufanye biashara. Amen, asante sana. Na tunapoelekea kumaliza show yetu ya siku ya leo. Maybe ni kama tu ninaweza kukuuliza. Mtu wako mahali pale anajiuliza, huyu dada nikimtaka nitampata wapi? Nikitaka products zake nitazipata wapi? Kama unaweza elezea watazamaji wetu mahali ambapo uko located. Saizi kwa wale wako Githurai, naishi within Githurai, hii area ya Manguo, Chamos, ukikuja Chamos ulizie Mama Nadia, napatikana hapo. Okay, hapo sasa ni mahali ambapo unaishi. Na apart from hapo nilisikia ukitaja kwamba una market bidhaa zako katika Facebook. Maybe if you can mention your Facebook name. Yeah, my Facebook name najita Rose Owino. Hiyo ni page yangu ya Facebook. Page ya hii biashara inajiita Walson and Nuts. Ukienda hapo pia utaipata. And then ukienda hata kwa page ya John Walala utaipata pia hapo. Okay. Na kuna tuseme una supply wholesale katika any local shops around ama katika supermarkets? At the moment sijafika hapo, but nina imani nitafika hapo. Okay. Yeah, bado nauzia tu hawa clients wangu. Yeah, hao wenye nawauzia. Nikiuzia mmoja wananiletea wengine. Okay. Yeah. Na plan ile ambayo uko nayo sasa ile tukimalizia. Your plan maybe in the next 1 or 2 years ni ipi? Dream yangu ya kwanza, natamani nione hata 2 or 3 containers kwa shelf ya supermarket. Okay. Yeah. Nione imefika hapo. Na nione kampuni yangu pia
imeexpand in a way hata mimi naleta watu wengine nikiwafundisha kazi, at least nione hata wengine wakijiexpand pia yeah, kiajiri watu pia yeah. Hiyo ndio dream yangu. Okay. Asante sana, Mungu akubariki. Amen. Now viewers, I've been talking to Rose Owino, the owner of Walson and Nuts. She processes peanut butter and sells it to her clients all over Nairobi areas, but she's willing to and praying that one day God will bless her work so that it may expand to other parts of the nation. So if you are there, you are a mama, uko hapo nyumbani, hakuna kazi ambayo unafanya, as you've heard from her, sio ngumu kuanzisha biashara ya aina hii. You can start with as little as 1,000 shillings. And in fact, many of the guests who come in this show, they are willing to help you from the start. Kama Rose anasema ya kwamba, ukimutafuta, atakusagia njugu, atakusaidia kuroast na atakupackage. At a small fee and you'll be ready to go and start a business. So I want to challenge you, if you are there and you have nothing to do, please rise up and shine, for the glory has come. The glory is already here. Fanya kitu chochote kile, and it is possible for you to be that woman spoken of in the book of Proverbs 31. I'm so glad, and I hope her story has inspired you. So thank you so much. See you again next week, same day, same time. I've been your host, Millie Okello. May God bless you so much. Shalom.